tu nani ananipigia. Hello. Eh, hey, mambo Desago? Ah, niko poa sana, mambo? Eh, hey, niko home. Hata nilikuwa naenda shop. Ah, eh. Hey. Unataka nikam? Ah, ina mambo, utatuma pesa ya kaba? Ah, hapana, kaba nendi lazima. Eh, hey, na venyuko kwenu kuna vumbi manze. Najua. Wewe fanya hivi, tuma kwanza pesa ya kaba. Ya yeah, mzasa tu, mata nilikuwa nenda shop. Ya yeah, ya yeah, tuma pesa ya kaba. Hapana, wewe tuma kwanza. Sitaki nitoke and then nipate phone yako iko off. Ya yeah, tuma pesa ya kaba then. Ya yeah, actually I'm prepared. Nikuchukua tu baga. Ya yeah, tuma pesa ya kaba ni kama. Eh yeah, sahi tu. Sawa. Ni aje Saimo? Ah, najua niko na deni yako ile 250. Aha, na sort na sort. Anyway, sinajua sikupigia kasi na noma. Niko kwa kanoma kidogo. Ah, usijali, ngoja usikize kwanza, nitalipa zote. Cheki. Nasikia nguka angu apumui. Wanataka kumweka ile mashine ya hypothara mas. Akina itaji, wata nitume sonane, at least nichangie kulipa kabu. Kama sikiza, nieke tu 8:30 sai sai kwa simu. Sai haraka haraka 8:30. Sikiza, wachana hiyo deni, nitazilipa zote zikiwa pamoja. Kwanza ikiwa dhao ndio rahisi kulipa. Unajua 200 unasahau. Nieke tu sai. Agent, wacha, nitakulipa, wacha, sasa ukangu ataka home na abada kimbizwe hosi. Awe nitumia tu sahi, agent tu. Sawa, sawa, sawa nakwambianga mimi we, I got you bana. Nitalipa zote pamoja, hiyo 250 nikuwa nimesahau pesa kidogo, mine za kulipa kwanzia dhao, haraka haraka. Safi. Sahi, sahi, weka sahi. Aje bebe, simu nimekuwekea hiyo pesa. Eh, hey, request kuja sahi tu. Hata niko hapa nje kidogo, acha niingie kwa nyumba nikutegee. Ah, sahi sahi request. Hai. Ai. Babe. Goja, goja, goja. Babe, simu ni mbona kuja na kapu? Sumeni mbona kuja na cab nini? Ni how much? So moja na umenitisha so nane ya cab. Indio cab. Sibara nimefika kwa nini? Issue sika umekuja umenitisha pesa ngapi? Unaona mpaka sasa nimetoka kununua sodo kwa kungojea. Ai babe, kwani shida ni? Hapana, sumeniambia nikutumie. Zimetuma so nane. Nimefika, siamini. Issue ni kwa nini sumeni mbona kuja na una request cab tiku kuna vumbi. Kwani vumbi imeisha kukuja? Aki babe, kwani issue ni? Hapana, issue ni nini? Hapo ni kama umenikon. Kwa nini unitisha pesa so nane na kuja? Nilikuwa nataka kusave. Kusave kwani kwa mfuko wangu yezi save. Una save na pesa yangu? Ai babe, 100. Hii ni biashara kunitembelea. Nani unajua naongapo na 100. Waacha ngoja nikwambie, sikumlipa 100 hapa hivi. Hebu nipewe chenji yangu, nipewe chenji yangu. Nipewe chenji yangu. Hakuna nyumba tunaenda hapana. Nipe sumemlipa 100. Lete, lete. Si amekulipisha 100 na kurudi ni 100, lete 600. Ai hapana, hapana. Lete 600, siwezi kubali hivyo, siwezi kubali hivyo. Hapo ni kama unanikona. Unaweza kwenda. Hakuna mahali tunaenda. Nipewe 600 zangu kwanza. Si wewe kenye umekuja nao amelipisha how much. Si bahati hata nimekupata nilikuwa nimeendea soda. Kuna tunanipea 600. Hiyo ni kama umenikona. Mimi sitaingia nyumbani kwa nani. Kuna tofauti ya kama na bike. Wewe ulisema bike kama cab. Si ni exactly ni cab. Hii ni cab. Cab ya bike basi ni ya 100, leta 600. Ah babe, ah shika pesa zako. Hata siendi kwako. Twende. Endeni, uweze kuona nikona hapa ni nyumba. Hii hapa ni nyumba. Unanikona hadi hii pesa yote hapa. Iko naanza kama na mimi. Kumbe naona nyenyenye cab kuna kuanga na nini. Enda na muende na yeye kabisa. Hii. Mnumetukoni miaka nyingi sana. Bodi ya maana 700. Wewe. Hai. Hata ni kau. Mbekabu siku hizi ni nduzi. Hii soda nikakunywa peke yangu. This is Betty Kialo and one YouTube channel that you must subscribe to is Henry Desagu, all right? One of the illest comedians and YouTube personalities in the 254 in East Africa, all right? Please do that. Salute.